sehemu ya pili. Sasa siku 3 zimepita Flora alipoambiwa na polisi kuwa mumewe Musa alifariki saa 7 usiku, ule aliyegongwa, ambaye uligongwa mlango nyumbani kwake. Hakulala nyumbani kwake tena. Bibi Flora aliamua kwenda kulala kwa dada yake Salome, lakini bado hakupata usingizi. Kila saa 7 usiku alipokuwa akifumba macho, alisikia sauti ile ile, nisaidie, naomba maji. Hiyo ni sauti ya Musa, mume wake. Siku ya 4 aliamua kufanya uamuzi wa kurudi nyumbani. Flora aliwaza, nitaishije kwa hofu maisha yangu yote? Kama kuna roho ya mume wangu haijatulia, basi ni lazima nijue kwa nini. Aliamua kurudi nyumbani. Akachukua picha ya ndoa yao na kuichomeka kwenye ukuta sebuleni. Akawasha mishumaa 3. Kisha akachukua glasi ya maji safi, akaiweka juu ya meza kama alivyokuta ile ya kwanza. Alisubiri. Saa 7 kasoro dakika 5, taa zikalengalenga, ama taa zikatetemeka mithiri ya umeme unaotaka kukatika, ama umeme ambao hauna nguvu. Mishumaa nayo ikatetemeka kama vile upepo ulipita ndani ya nyumba, lakini milango yote ilikuwa imefungwa. Flora akasema kwa sauti, Musa, kama ni wewe, nieleze unahitaji nini ili upate pumziko. Ilipofika saa 7 kamili, mgeni alirudi tena. Mlango ukagongwa tena. Flora hakusogea. Glasi ya maji ikaanza kutikisika polepole hadi ikaanguka, lakini haikuvunjika. Kisha kwenye ukuta wa sebuleni maandishi yakaanza kuonekana. Kwa moshi wa miale ya mshumaa ilisomeka, sanduku chini ya dari, nisamehe. Flora akapanda kwenye dari la nyumba hiyo, eneo ambalo yeye na Musa walikuwa hawajawahi kulifungua tangu wanunue nyumba hiyo. Kwenye kona ya giza kulikuwa na sanduku la zamani lililochakaa, limefungwa kwa kamba. Flora akaamua kukata kamba hiyo. Ndani kulikuwa na bahasha 5 za fedha taslimu na picha ya mwanaume mmoja na mwanamke mdogo wakiwa wameshikilia cheti cha ndoa, na pembeni yake barua iliyoandikwa kwa mkono wa Musa. Barua hiyo ilisomeka, Flora, mke wangu, kama unasoma hii barua, basi sikupata nafasi ya kukuambia ukweli wangu kabla ya kifo changu. Kabla sija kuoa, niliwahi kuwa na familia nyingine niliyoitelekeza. Niliahidi kurudi kwao na sikurudi. Fedha hizi ni za mwanangu aliyetafutwa sana na hakuwahi kunisamehe. Kama kuna njia ya kuniunganisha tena na damu yangu, basi ni wewe. Nisamehe. Sauti ilisikika tena, sasa najua unajua. Asante. Flora alihisi hewa ya baridi ikimpuliza uso. Mishumaa ikazimika yenyewe, na mara moja kulikuwa na kimya kikuu. Simulizi ikawa imebadilika
mambo yakawa yamebadilika, na haikuwa na hofu tena tu, bali ya msamaha, majuto na mzizi ya maisha ya mtu. Mwisho wa sehemu ya pili. Je, Frola ataweza kumpata mtoto wa Musa? Atafanya nini na siri hii? Hiyo ni mwisho wa sehemu ya pili. Usisite kuendelea kufahamu sehemu ya tatu. Kuna yapi yatendeka?